Hapo marehemu babu asema hapo anga tu shika mane. Sasa kwa nini umesema sikufunguli? Darasani sana. Wewe Abdalla una mazoea machafu na mimi kumbe Abdalla hapa mkwako mkwangu. Mkwako darasani. Sasa mbona nagonga muda wote hapa nje unataka nikatoe mapanga? Sasa kama nilikuwa niko busy. Uko busy Abdalla kwangu siku uko busy na kitu gani? Mkwako bandika maage. Siku. Sasa bandike mchana. Tena usiniteteshe vibaya nje na teta na wewe Abdalla nishako kata zako usiniteteshe vibaya Abdalla umesikia? Hangukuteteshaje? Pole. Au umebandika maage siku nini? Nilikuwa tu niko busy. Sasa si hivyo umenitetesha vizuri Abdalla umeshindaje nyumbani? Umeshinda sawa. Kabisa. Kabisa. Ah TV ya kusumbua. TV haikunisumbua japo waliwakaga katuni afu baadaye wakarudi binadamu wa kawaida. Mambo kawaida Abdalla ndazoea mjini. Ah umeshinda salama. Kama Jabili. Hiyo itakuwa huku. Hiyo itakuwa huku huku eti huku. Huku ndo nini? Sema huku. Sasa kuna tofauti gani kati ya huku na huku? Tatizo Abdalla ni mbisi. Umekuja mjini juzi hata maneno hawezi kutamka mjini vizuri. Tulia hapo baba zako nikufundishe hiyo kaibika. Abdalla namba huku naijua. Siri ile ambayo tunanunuliaga umeme. Haya haya. Angalau sido kakosea. Unanikosanisha na nini Abdalla mbona haka haya? Hiyo. Abdalla nenda kaeke umeme. Blaza Hassan umeenda kunoko kwenye luko ya shoto ya mama. Hii ni luko nyumbani lushoto. Si ndio? Abdalla usinitetemeshe. Na kutetemesha umekosea. Baza sana ndo matizo kuvaa suti ya shughuli kwenda kuombea mkopo. Sasa mtomee mama mwambie atotomee hela. Mama kwa nini?